Wanamuziki na joma toko na kuja kuona na mzuko anaona kama boss wetu sio sawa huyu. Sio sawa yuko natukulela. Na job bendi na sambaratika. Ela iko inaingia wanamuziki wanao unaeleza wanamuziki ela ingie. Kitu ongea wazi. Mimi wanamuziki wenyewe sikasema wanatoka kwangu naweza kutana mimi labda na nimefukuza. Uko nasikia. Arakeli alitoka kwangu sio kwa nia mbaya. Uko nasikia kweli wakati naanza bendi kwanza bendi ni vigumu najua walikuwa nachugua hela kidogo lakini aliona kama kumtosha akasema na jaribu kwanza akaenda kwenye bendi nyingine sukule maarusha akakutana ni yale yale ukonaona akarudi kwangu nikaongeza tu kidogo so mapato kaanza kuongezeka nikamongezea pia kidogo akini bado haikumushawishi uko najua na mimi sikumlaumu akasa kwa anafanya kwake uko naona titi jona muona anafanya albamu yake hivi kuna jaribu nini na nini akini aliongea naye iko kwenye mipango ya kurudi alinifuata kasa niambia nataka kurudi nyumbani na mimi nalimwambia subiri na tamrudisha kwa sababu kijana mwenyewe kwa mustarabu uko naona joneza kuongelea Arakeli. Kuna wengine wenye walitoka kali mwanzoni walipataka mkataba moja fulani ya mandondo. Ya ndondo. Mandondo manake rozuguzia nini mkataba wa ndondo. Ndondo kuzao walipata kwenye sehemu fulani aseme ba moja ilifunguliwa kule walitafuta bendi iende kapige. Sasa wakanikimbia wakachagua na chagua lakini vizuri kuna wanamuziki wengi. Ile enzi nimefaa bene kuna wanamuziki kama 28. Kama 25 hivi. Uko nasikia lakini nikakuja kukutana nilikuwa napiga solo wawili mpiga besi umoja uko nasikia mpiga besi umoja na siku ile nilikuwa napiga show kubwa sana kufika pale Kalala kanipigia mimi simu Toto Kalala hebu nipake hivi mpiga besi ajakuja tupige na kuna mpiga besi kweli na mpiga solo uko tu umoja uko nasikia na mpiga rhythm ni umoja tu kweli atakuja tu nikafika pale watu hivi tulikuwa tujoma kwanza tunapiga na kina Wozu na Jono na Bogos natoka club tunataka kuona Bogos kumbe wenzangu wamechugua wamepata baadhi ya nini kule soka alikuwa atalipwa kama ni pesa ngapi hiyo lakini mimi Mungu yuko na mimi nikabidi nifike pale nikaokota nikapiga besi si wapate nalia tu nikapiga kuna Osea nikaomba nitume namba Osea huko wapi wani niko tu nyumbani wapi sijui kama huko sio kama ni wapi kama kule muneta wapi kule wapi huko mivinjeni nikiza njoo chugua gari preza gari si nyinyi nani itakuwa chugua gari kama chugua pigi za kama 15 chugua ile wakati tu sasa make mabongo feo yalikuwa napiga kidogo ile wakati tu anatangaza sasa Bogo sepani kwenye stage na mpiga besi akaingia ule ole Osea ndio tukaingia pale tukapiga muziki barabarani na nini wale sikutaka tena kuarudisha walivorudi kaje hao naliongelea walipata ripoti kwamba sitaki tena kuwaona walipata tari report kama ukuta tari nilikuwa neshaweka walipata seme President chasema tuwezi tena kuda walipata ipote nimejua kila kitu walipata aibu uko na kula alitegemea kumbe kwenda kula alienda kukodisha mavyombo vingine mbovu mziki mbovu vya makopi tu uko naelewa hivi na hivi akasema wafikiri itakuwa muendelezo siku ile ile kwenye mkataba kaisha yenyewe basi najua kakia kutokea vile najua naweza kusema wale ilikuwa ka vile vile lakini nikizani naweza kusema kama mimi wanamuziki wangu hawezi kutoka kwa sababu ya pesa labda wadanganywe na wenyewe wanadanganywa atatoka pana atenda kula atakutana ni yale tu basi sawa mwaka 2022 hapa Nyoshe Elisadati mashabiki zako wana mimi nisikia vizuri tuseme mtu kutengeneza bendi ni vigumu sana kinabidi kutumia akili kana na muziki ongea nao kama ela fulani imetoka fanya hivyo waeleze natoka hivi mna akinile kiasi au liwa aidi kama ile na inatoka nyingi wapatie ile na ikatoka nyingi zaidi waongezee najo mimi unafanya ela ikatoka zaidi kama unapataka mfano 10,000 Ele natoka ka zaidi. Ikatoka tena zaidi ya hiyo, lazima nikongeze tena nyingine 1500 ama 1700 ama 10000. Na kupatia ile mfano. Na unaona wanamuziki wanatoka wanafurahi. Wanafurahi. Hata kesho tuna utapata baraka mikataba ni. Hakika wanamuziki wananungunika nungunika. Ndio nataka kuona leo huyu akuje. Mpiga sole kwa wapi? Anaumwa. Kumbe aumwa lisikeko unapiga bendi nyingine huko kula shaka mtu atompatia. Vipi na aliumwa? Kesho anakuja pa akono nompatia hela nzuri, anakuja kukupiga. Bendi inaanza kuyumbayumba. Ndio matokeo nini? Ukoanza tu unaanza kukaa hivi, unaanza kumpigia boss simu apokee. Jua mambo yanaanza kuharibika. Mwanzo alikuwa anapokea sana. Maana sasa mabosi anekaka laka unapokea tena anaona sasa mambo yanaanza kuharibika. Anasa kunini? Kushusha, anaanza kupunguza kutoa hela. Sasa pala anaanza kupunguza kutoa hela, najua namchukua anaanza kutoa, bana boss tena toa hela bwana. Na alikuwa anatoa hela sana. Na tuko tunapiga nini? Hivi nevuno kwenye mshahara wako ulikuwa unapata baada mwisho wa mwezi unakaa kupata baada ya wiki mbili. Job ni inaanza kufa, job pale matajiri wanaanza kushindwa. Lakini mimi nasemaka duniani hakuna tajiri. Kwa sababu mimi sio tajiri, lakini bendi yangu nisimamisha paka leo ina jina. Katika tuseme katika bendi zote kwa sasa hawezi kuongelea muziki wa dance bila kuzungumzia Nyoshe Sadate na Bogos muzika. Sawa. Na wakubali wasikubali kwa sasa Bogos katika bendi ziko number 1. Bogos iko ndani. Kama kuna bendi 3 zipo, mimi niko kama kuna moja iko number 1. Makile namba 4 ni Bogos muzika. Sawa, kuna 2 ziko namba 1 Bogos muziki kopani. Sawa, nikupe hongera kwa hilo, kwa kufanya vizuri sana katika bendi yako. Mashabiki zako ambao sasa hivi wanakutazama hapa na pengine wanahitaji kufahamu pia ngoma mpya, nyimbo mpya kupitia Bogos na ujio wako pia mara baada tu ya mwaka huu 2022. Nikizano nojo wangu nakuja vizuri. Watu walikuwa wananisumbua sana, Nyoshi toka umetoa nyimbo na karibia sasa miaka 5. Tumepata tu nyimbo 3. Aziza na kuita mama wa kambo, na ile yenyewe natengeneza mimi mwenyewe single na nilimwimbia tajiri moja bandari, ziko kama 4 tu paka leo hajatoa nyimbo. Mimi nasema mimi natoa kwa akili, sitoa nyimbo kwa kurupuka. Nimetoa nyimbo 3. Nyinyi mmetoa nyimbo ngapi? Mikataba ziko wapi? Mimi nimetoa nyimbo 3 lakini hakuna bendi imetembea mikoani sana kama Bogos. Tuseme ukweli, tusimeze uso kwa aibu. Unaelewa? Nimetoa nyimbo 3 miaka 4 lakini imenitembeza karibu mikoa yote. Nimeenda Mtwara, nimeenda Tanga, nimeenda Mererani, nimeenda Arusha, Moshi, Bwanza, Dodoma, Mbeya, sijue wapi, Morogoro, sijue tena ile masemu tu ya biashara. Sijaenda tu Sombawanga. Bogos ongea sana kwa hiyo. Jo bendi imetembea sana kuliko bendi zote. Naongea tena kwa herufi kubwa. Wewe atakuja kuongea tani nani? Naweza kusema kidogo labda Twanga. Labda na Twanga pepeta nayo. Nasema labda kwa sone kwa naona pia wanaenda Bagamoyo, wanaenda Mbeya, sijue wanaenda Dodoma, sijue kama na Arusha. Nikizane niko na memory yangu kama iko sawa. Lakini katika bendi zimesafiri sana ni Bogos muzika. Yeah, ni kwa sababu nimefanya vizuri. Na ndio maana unaona kwa nasubiria nyimbo kwanza tu ili bendi mpya. Nyimbo watu wazoee, waisikie mikoa yote. Mako tena mikoa yote tutasikia tunalia mushadude yoyo. Mikoa yote. Nashukuru sana. Hawezi bado kwaja bendi iko mpya, uanze kutanguliza manyimbo, uanze kutoa na japo hujatambulika, hapana. Ile moja tu watu waisikie kama ile 3 wanasikia mshadudu anashajua kama ni Nyoshe Sadat. Kwa hiyo sasa wakati bendi ne, kwa sababu kujenga brandi ni kubwa sana, lakini leo unaanza kusikia natembea sehemu fulani mzee wa Bogos ni kitu ni kuniondolea mimi kofia. Watu walidishaga sema nitengeneze Bogos FM muzika. FM Bogos muzika wazangu wasuma. Nikasema siwezi. Mimi siwezi kudendea jina. Najua ile FM Academy ni jina mimi nilioitoa, meneja Mujibu na meneja Nzote. Jo jina ya watu 3 walitengeneza ile jina. Academy ile, meneja Nzote Meneja Mujibu na Nyosh El Sadat, lakini nikasema siwezi kutumia hiyo. Mimi natumia Bogos Muzika. Mimi mwenye Nyosh kwanja jinangu ni kubwa. Tai promote ile jina pake tajulikana. Leo mzee wa Bogos unenda huku Bogos. Ni kutumia akili. Ni kwa nini nalitumia akili kwanja kupromote hizo nyimbo tatu? Sasa nikasema mwaka huu ya mwaka 2000 watu kwa nasubiria Januari nikawapitisha. Inaenda Februari nimewapitisha, niko tu nasikia tu wanatoa manyimbo, wanatoa manyimbo, naangalia nasema ndio maana watu wanasema sio na muziki wa dance, tuko na yale yale, hatuna kitu kipya. Akilo limetoa rumbaya patu kwa tu ma radio, watu wananipigia simu, Nyoshi hii kitu ndio muziki tunataka, ni kisasa mno zaidi, ni kisasa. Leo nyimbo haijatoka lakini promo imefanywa paka leo na kwenda kwenye show. Nyoshi bwana tupigia humbaya. Na sijai kupiga hata kwenye show hii mara moja. Itu walisikia tu kwenye mitandao. Unaelewa? Au vipi ma presence? Yeye nasikia kwenye watu wanaifuata tu kwenye mitandao, ahumbaya inakuja. Unaenda sehemu yote pa kwenye monyesho, Nyoshi tupigie ahumbaya. Na sijai kuipiga hata kwenye monyesho mara moja, kitu promotion nimefanyia hayo. Hatari. Akini leo nimetoa tu hiyo. Jana nimeenda kusambaza tu kwenye TV, leo nimesambaza, jana usiku nimetupia sasa marejo usiku nimetupia huko. Leo kena mikoani unaweza kusikia ni arumbaya huko pembeni ya arumbaya. Leo saa 10 ndio nini natoka. Na tunatoa video kwenye mitandao. Unaona yote ni nini? Kwa sababu nalikuwa najistili mimi mwenyewe, nasema no, kabla kwenda kutoa kitu kingine lazima nifalize promotion. Na ndio unaona mimi nakueleza ile arumbaya utasikia. Kionjo kidogo sitaongelea. Kionjo kidogo. Bogose muzika nyumba ya baba. Yo Bogose muzika tucheze arumba ya El Sadate baba watoto arumba ya. Unaona vitu kama hiyo. Mtazamaji wa A-Digital TZ, mtazani mtapata nani? Kama tapata flash simu kwa nani kwa komneta nini 4K hapa mnaweza kutoka kwenye 4K. Tapatia mtaona nyinyi wenyewe kwanja video clear, video nzuri, nyimbo nzuri ya kisasa, mtaiona nyinyi wenyewe. Tapatia hapa mtaiona. Sawa, nimepiga story nyingi sana siku leo na nimefurahi pia kupiga story na mkongwe sana katika huu muziki, na ana kibao chake kipya siku leo pia umekisikia hapa, ametupa kionjo kidogo, lakini inapatikana katika platform zake zote za mitandao ya kijamii, YouTube muzika, YouTube inapatikana Instagram naweka tu ya dakika kidogo. Instagram inaweza kuchukua mzima. Inaweza kuchukua mzima. Dakika chache kidogo. Nikizani napasha kuiwe, nikisha tu nani teweka pia kwenye akini ya madakika moja ziko kwenye Instagram. Na zinaweza kuweka pia kama ya dakika 2-3 kwenye Instagram, kwenye Facebook yote naweka. Basi ongea na mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi na pengine wategemee vitu gani mara baada tu ya kukaa muda mrefu na hatimaye kuachia nyimbo. Mimi naweza kusema mashabiki wangu, mashabiki wa Bogos Muzika, wapokee nyimbo yangu arumbaya kwa raha na furaha. Ni kitu walikuwa wananisubiria kwa muda mrefu kama miaka 3 ili wapate kitu kingine kipya. Kwa hiyo nimetoa arumbaya, inapigwa muziki ya kisasa. Hawezi kusikia muziki ya arumbaya inafanana mfano na bendi zote za hapa. Ile muziki ya arumbaya make ni vionjo vya kisasa. Ukaka unaweza kufikiria ni Bogos, unaweza kufikiria ni Wenge Muzika, unaweza kufikiria ni Extra Muzika, unaweza kusikia ni rumba, make ni coupe de kale, akina sio coupe de kale, make nimekamata mchanganyiko ya muziki 3-4 ndio zinaingia mule ndani, inatoa kitu kinaitwa arumbaya. Kwa hiyo nikizani watu wakaitaka kuipata waingie kwenye YouTube ya kwangu, na wasichelewe kusubscribe, wanaandika tu arumbaya Bogos Muzika ama Nyosh El Sadat arumbaya, atapata video yote mzima. Hata ukataka kuidownload ukae nayo mikononi kwako ruksa ya muhimu tu. Karibuni sana kwenye maonyesho ya Bogos Muzika, matangazo. Nataka kuingia kwenye Instagram yangu utapata tu Nyoshel Sadat. Ukataka kuingia kwenye Insta ya nini, Instagram unaandika tu Nyoshel Sadat, utakutana matangazo yote ya bendi na story yote ya Bogos pale ya Nyoshel Sadat. Ukiingia pia Instagram utapata pia story ya Bogos Muzika, matangazo pia Bogos Muzika na Instagram yake, paka kwenye Facebook Bogos Muzika utapata kila kitu. Ya hivi sasa niko nataka kufungua, nimesha kufungua Spotify. Ya niko nasubiri tu wanijibu tu, jibu banki na watumia pia account yangu ya benki. Ndio niko nasubiri wanijibu moja kwa moja ili niingize vitu vyote pia kwenye nani Spotify. Ya yambi Yosh, utupe ratiba yako kwa siku. Unapoamka asubuhi mpaka jioni unalala. Ratiba kidogo. No, mimi ratiba yangu mimi sitembeake sana. Mimi hata mdogo wangu iko hapa mnaweza kumuuliza. Mimi nikaenda kulala mimi naamka saa 9 kama sina mazoezi. Lakini Jumanne Jumatano nafanya kama mazoezi. Lakini ratiba yangu yote nikalaka tu labda nikoenda kutembea, nikamka nenda nikutafuta makazi. Lakini kama nishaweka mambo yote sawa, mimi naweza kukata baada ya Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu utakutana tu gari yangu ilipaki pale. Kesho nakutana iko tu pale. Maana tuseme sijatoka. Siku ine naweza kukaa niko tu nyumbani na naamuka na saa 10, saa 9 ama saa 10 na moja. Na kitu kingine mimi wakati wote mtu ananibana, napenda sana kuangalia TV, sinema na mechi. Najua kitu sana hicho hiyo mimi ni mechi sana napenda. Yanajua maana ukakuja kwangu, siku moja tawalika kwangu. Inabidi mje mnitembelea pia muangalie nyumba yangu gisi ilivyo. Mnashuti manguo, gisi mnapendaka, mnaona pia watoto yangu, mnaona nini hivi na hivi, muone gisi pia niko navoishi. Maana mimi pale navoishi kwangu ni maisha ndogo lakini naishi kama mzungu. Nikasanishi kama mzungu, napenda kuishi kama mzungu, usiseme kukula kama mzungu, ukutane vitu kama vya mzungu, viti nini hapa. Naishi kama unaingia kuna kutana niko na dikoda zote, niko na zuku, niko sijue kama na Azame, niko na Arabsat hizo, niko na DSTV, niko na tuseme Canal Please, niko kama na madikoda yote ya dunia nzima. Hivi unaingia kama unakutana TV iko huku, TV iko kama kwenye duka. Kwa hiyo mimi naangalia huku kama kuniko naangalia Manchester City, huku niko naangalia Real Madrid. Huko nasikia na do vitu unaniko pia na nini ya Kongo, na ni dikoda pia ya Kongo, iko kama na channel 20. Kwa hiyo najoma mimi nenda na wakati sana, kwa sababu mimi muda wote niko kwenye Kongo tu. Ndio naangalia nikameza kuangalia mbosa hizi kwanja mambo mazuri jaza naingia Kongo. Na kwa naangalia vipindi vya muziki vya Kongo, muziki ya Kongo, mastrategi za Kongo, kila kitu. Najua nakutana mimi naenda sana na wakati. Unaelewa Jono na mimi nishika kama mzungu. Naangalia mastyle, naangalia ma entertainment ya wa Amerika nini na nini, leo huyu amevaa vipi, ametengeneza ndefu yake vipi, ameweka nywele vipi, amevaa vipi. Sasa mimi niko kwenye nenda na wakati. Unaelewa ndio maana niko na thamani ya nguo zako unapovaa au unatumia kiasi gani katika manunuzi yako? Mimi bei siwezi kusema kama natumia bei ya kudanganya. Mimi natumia nguo za bei juu na bei za chini. Unaelewa? Mimi niko mtu hata kama niko nje nikatoka hapa, nikoona mtu anapita na manguo hapa, nikoona kama inanifaa na muita. Unameni mtu mwenaliokosa aibu, make mtu mwanapenda kuvaa. Unaelewa? Inabidi uingie sekta yote. Usitegemee tu aseme nyumba nguo zote utazipata kwenye maduka. Kwenye nguo mara nyingi unazipata mitani, jua kuna mwenyeko nayo. Utakutana watu wengi kuna manguo tu za kari yako. Sasa unakutana mimi manguo yangu nyingi zingine zinatoka ni Ulaya. Uko nasikia. Kwa sababu niko pia na mke wangu Ulaya, yeye anajua gisi mimi anaitwa Asia Nyosh. Mimi nendaka gisi mena yeye anaenda gisi mimi nataka. Nikona kitu fulani kilitoka, nampigia tu simu mama, angalia nimekutumia picha fulani, angalia letafuta ile nguo huko. Atenda natafuta na naiona, anatuma nani, anatuma posta ama anatuma DHL inakuja. Uko no, nikatoka saa zingine hapa nje nikakutana mtu anapita na nguo nzuri na mwita njoo. Ni ngapi? Inauza 15,000 na kupatia 10,000. Hii ni ngapi? Ni 5,000 na kupatia 4,000. Dole mimi nilivyo. Okay. Yeah. Lakini nguo zangu nyingi pia ni za bei sana. Ngoja mimi navaa, usitegemee kama enyo kuiona po tena kuitafuta tena kuipata. Usangine tuseme hata kwa 200,000 ama 300,000 labda ni feki. Uko nasikia. Yeah. Yes, basi mtazamaji wa A Digital TZ, mimi nimefurahi sana kupiga story na unaona kama vile nimevaa Luis Feto. Unaona? Hawezi kusema sema hiki kimenunulia 30,000. Uko na nige unaweza kutana segida kofia. Ndio kofia ziko chini unaweza kusema kofia imenunulia 5,000. Nikakwambia nimenunua sengine 25,000. Ni hela. Kwa sababu watu wengine wanatafuta telefoni 25 kununua nguo ana. Wanamuziki wengine baadhi anatafuta hii nalinunua nani, hii nalinunua sio 75,000 kama sijakosea. Ukoona kama sijakosea kama 80,000 ama 75,000 kama sikumbuke tena. Lakini mtu mwingine anaweza kushuna hata kutoa hii 1000. Ukoona baili ama ana. Uko nawezi kununua. Aki mimi najikubali lazima ninunue. Unaona kama mkanda ya nyoka hii. Sona ni nyoka black mamba. Uko na angalia ni black mamba. Naiona black mamba. Nyoka black mamba ikakupiga tu hiyo veni yake nani nini yake. Hata ukimize mtu hospitali hakuna hapo naenda black masumu yake ile. Njoo hii. Hawezi kujua kama ni bei gap na sio hapa. Hii Uholanzi jona linunua. Uko naona ya ndio hivi. Naam. Wewe ni mwanamuziki? Yeah. Na sisi wanamuziki wenzio na labda ni mwanamuziki gani wa dance ambaye nyimbo zake zinavutia sana? Unaona sisi nyimbo za watu. No, mimi nasikiza nyimbo wanamuziki wote, lakini mara nyingi ama sitafute kujipendekeza wala nini, lakini katika muziki yote kabisa ya dance tuko wengi sana, lakini nyimbo za Christian Bella zinanifurahisha sana kwa sababu hata mwenyewe nikakutana naye nikenga kwenye show yake. Mimi naambia kama kunipigie hii nyimbo. Uko nasikia nikaingia pale pafu bwana sasa unajua sema president akakuja nataka hii nyimbo. Sikuwa tulikutana club leo huko wapi tulikuwa tunafaa kombechana vijana. Ni tunaingia kwenye lift tuko ndani nipige ile nyimbo baby wangu sura ya babi pampa. Uko nasikia nikamwambia nipige ile nyimbo pampa. Sikukuwa najua kisa kuimba nimbetwe nyimbo pampa niko na scale nini. Akasema yeye akaniambia kwenye lift baby yangu sura ya babi pa. Akaniambia nipige ile nyimbo. Na kata aliingia pale alipana tu kwenye stage alianza. Siku nyingine tunaingia wapi nini? Tulikutana naye wapi? Na alinikaribishaka kwenye stage hapa Del France. Ningia pale tia katali nyone kambia bwana nipige nyimbo yako nini hii nini inembaka nyanga nene. Uko wapi penzi wangu nakuita. Nikamwambia nipige ile nyimbo. Akanipigia na kambia nipige hii nyimbo nini. Amerudi ameenda nipige na ile nyimbo. Tuseme mimi nyimbo zake na alianza kwa kupenda. Ya kwanza hii muneta nini nyimbo zake nyingi nazijona zisikiaka hii yako wapi mapenzi hata kwenye simu yangu lenyewe waliiba ile nyimbo ilikuepo yako wapi mapenzi kuko hii baby wangu sura ya babi na kuhitaji uko nasikia uko wapi penzi wangu ile na msaliti kumbe wewe ni msaliti. Voila. Katika tusema nyimbo zake zote kwanja ile ine. Unaye Christian Bella na nyimbo zake nyingi ziko nzuri sana. Karibu nyimbo zake nzuri na ni melody. Uko nasikia lakini nyimbo kwa zile ine je nataja zote nikaka hata kwenye kichwa yangu. Nikajisikia mimi napenda. Uko nasikia njoo hiyo. Unaanza mziki muda mrefu sana. No, mimi mafanikio yangu muziki yenyewe naweza kusema kama mimi muziki kabisa kweli tuseme kweli. Mimi muziki kifedha haijanilipa. Huko na mziki wetu sikuwa tunaingia sehemu fulani, tunaingia aseme mziki na pana. Mimi kifeza kasa kipesa mziki janilipa. Mimi mziki menilipa umaarufu. Unelewa, imenilipa na watu wanisamini na watu waniheshimu kama nyoshi. Nena nifania na Watanzania pia waniheshimu. Wanipe samana fulani na imenifanya mimi nyoshi na kutana na watu wakubwa. Mawaziri, maraisi, magavna, wabunge, ukunasikia matajiri wengi. Jo kitu kenye kimenifanya mimi hapa Tanzania, jo nasema jo ile muziki jo imenifanya mimi nifikiri ifani ni ile swala ko jo inipate mafanikio. Na mafanikio nimeipata ni kwa sababu muziki imenifanya nifamiane na wale watu na nifamike. Na jo imeniingizia mimi pesa kutoka pembeni, sio kutoka ndani ya bendi. Unelewa? Na jo maana nikarudilia mwanzo na lisema siwezi tu kukaa kutumikia mtu. Mimi nalianza Ibogos, ningeanza ile enzi ya mwaka 97 paka tumefika mwaka 2000. Kama nyoshi tungekuwa tunaongelea mambo mengine, kama ungekuwa unaongelea nyoshi, ungeona kaka sisi unaongelea kina Diamond, kina Harmonize, kina Mheshimiwa Mwana FA, kina EY, kina nani, njoo mungekuwa mnaongelea pia nyoshi vile. Uko nasikia, lakini ilifika watu wengi wananifuata nyoshi. Umefanya Bogose kwa kuchelewa. Na ni kweli nimefanya kwa kuchelewa, lakini nashukuru na Mwenyezi Mungu najitahidi, lakini najua tafika tu. Lakini ile naweka wazi kabisa mimi nyoshi kimuziki hivi sijafaidika. Sasa sijafaidika chochote, nimefaidika kujulikana na kuheshimika. Basi hata majoma na mimi nasema hata Nevada yangu niko na jenga huko. Hakuna hela yoyote ya muziki iliingia kwenye Nevada yangu. Ni hela litoka ya urisi. Kono labda Bogos joeta ni jengia sasa eneze na kuendeleze ile Nevada yangu imalizike. Labda enjoy you too. Now, huyu ninyo ninyoshi alisadati kuongeaka ukweli. Unaona kama naweza kusema Diamond. Diamond amefaidika kimuziki. Leo anaheshimika kimuziki kwa sababu na muziki ndio imemtoa na nyimbo zake nzuri ndio imemtoa. RAYVANNY vile vile, Harmonize vile vile, kina ALIKIBA, kina Jux, kina ALIKIBA, kina nani, kina Nandi, kina Maua Sama. Unafuatilia sana Bongo Flava eh? Nani? Bongo Flava unaipenda sana. Si kwa sababu ananipenda. Mimi nawapenda kwa sababu wananipenda. Uko naona? Wale joneza sema kabisa kina Miss Nice, kina Mr Nice walifaidika kimuziki. Na ile imetokea kwa sababu weko wenyewe. Kila mtu iko single. Unaona sisi watu kidogo wanatuzarau kwa sababu tuko wengi. Uko nasia tuko wengi, lakini hata wengi haijalishi. Kwa sababu wale wanamuziki wa Kongo leo weko mabilionea, kina Jibe mpya na kina Weransone, kina Kofilomde, kina Papa Wemba, kina Defo, kina nani, ni kwa sababu siweko na mabendi. Kwa nalikuwa peke yao. Hii yote ni kufatana pa Tanzania atuna mapromota. Tungekuwa na mapromota kabisa anawekeza. Anasema leo mimi nafanya promotion, niko nachugua Bogos muzika, natafanya promotion ya Bogos muzika, natamuingiza studio atoe album, ili ile albumu nifanyie promotion ipendwe na nipatie mikataba niingize hela. Na ikitokea hiyo na John na mwanamuziki kweli anapata hela na promoter anapata. Jono na Kongo promoter anakuja na mfuata Jibe mpiana to album. Unaona anatengeneza album, promoter sale nipatie hiyo album, promoter anakamata nenda kuisambaza, anafanizia promotion inajulikana. Unasikia kesho Jibe mpiana iko Amerika, kesho Jibe mpiana iko Europa, kesho iko Australia, kesho iko Afrika, kwa sababu ya album tu mmoja ule promota amemutangazia, imemuingizia promota hela, imemuingizia pia jibe mpya na hela. Tumone kwa taji. Sasa hapa Tanzania hakuna wale mapromota kama wale. Promota ne shangalia, bon, ngwani mutafute Rashidi Mapresence anaimba bongo flavor, ngoja ni mutafute apige kama show mbili, mbo iko peke yake ni mulipe ngapi? Mulipe kiasi fulani peke yake. Hiyo inakuwa pia itoshi pia kwa msanii kuwa na hela pia. Huko naona akataka mulipa peke yake na yeye ole akalipwa peke yake ataona mbo mtu amelipa mfano milioni 5. Niko peke yake. Inamsaidia. Atakamata laki tano yake anaiweka mfukoni, akamata ile milioni laki nne na laki tano anapeleka benki, anakamata milioni moja anasema hadi nenda kanunue mawe pale, nenda kaniendeleze pale ile nyumba kana. Unaona tununa wasanii wa bongo flavor wengi wanapata patela iko single tofauti na sisi. Sasa sisi pia tungekuwa na mapromota ule promota mwena mchugua, mfano Nandi anakuja pia kwa Nyoshi, ananyambia Nyoshi naomba nitolie nyimbo moja ama mbili, nataka kuifanyia promotion ili tupate mikataba kuingizie ile niingizie na mimi hela. Kama leo siki na Nyoshi tunengaka sehemu nyingine, mimi naliona tu nimefanya nyimbo na Mwanaifei. Mwanaifei amepromote ile nyimbo gwiji. Ulona gisi mependwa sehemu yoyote. Uko nasiki, alakini mimi najua enge kwa mambo ya kazi yake. Mambo ya kazi yake ya nani? Ya serikali. Kama tumetembea karibu Tanzania nzima kwa sababu ile nyimbo, Juse Mota alikuwa na wanaweza kumuita ilikuwa kwa sababu ya ile nyimbo gwiji na Nyoshi. Hata ya maua sama. Tulifama wa sama wakati tumetoa, kwa sababu huwa sama ni msanii wa nani ya Mwanaifei gizani, mnajua ile nyimbo ilipromotoa, tunajua ilitoka hiyo, ilitoka ile nyimbo ya Koffi Olomide na Nandi na Nyoshi na Maua Sama. Uko nasikia zote zilipromotiwa na Maua Sama, watu walipenda sana. Mimi naliona tu mfano Maua Sama alinipigia simu, papa kesho tunaenda kule Mbagala, tunaenda nani kwa sababu ya ile nyimbo. Tulienda pale tunakutana watu hivi. Wewe kwa nasubiri ile nyimbo, weka mikono kichwani, mabegani, chuchuma. Angalia giso alikuwa na pako na mkutana Maua Sama ni mpole, hata kucheza juu yake nikamwona Maua Sama na anakuwa naruka. Ana unaona vitu kama vile. Na ndio vilitakikana kuwa kwa sababu ni promotion ilifanyika kwa ajili ya ile nyimbo. Hata kama video haijatoka, ile tu promotion ilifanyika kwenye radio na mitandao, ilionyesha kabisa dalili. Na ndio ilitakikana pia vitu vile viko kwenye muziki wa dance, lakini hakuna mapromota. Na ndio maana watu wanasema sema muziki wa dance umeshuka, ni kwa sababu hakuna mapromota. Niyo. Sawa, kwa sababu hakuna mapromota ndo maana muziki wa dance hauna pesa kivile kama bongo flava. Ni rais wa maraisi katika upande mzima wa dance. Nimefurahi sana kupiga story na Nyoshi Elisadati kwa sababu mimi ni mmoja wa watu ambao muziki wake nasikiliza toka kule ambapo alipokuwa FM Academia 1997 mpaka 2017. Ameweza kuitumikia bendi hiyo na hatimaye pia akaje sasa akaendeleza Bogos Musica kama mavya ametuambia. Na leo nimefurahi sana, ameongea vitu vingi, jinsi alipotokea kazi yake ya muziki. Yeye amesema kwamba kitu kizuri ambacho nimekipenda, amesema kabisa kwamba yeye hajatoka katika familia ya muziki bali amekuwa tu muziki wenyewe umemtambua kama Nyoshi ni nani. Nimefurahi sana. Basi niseme tu shukrani sana kwa leo ambao mmechukua muda wenu kutazama interview hii, na next time usijue nitakuwa na nani. Endelea kusubscribe A Digital TZ. Nyuma kamera yuko Johnny videographer ambaye anasababisha kila siku tunakuwa hapa na kuendelea kuvimba kwa exclusive interview zote kali. Mimi naitwa bentalented_tz. Usisahau pia kutufuatilia katika peji zote za mitandao ya kijamii, nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Bye bye.